Oyo ni wakula bishu wano? Bananda abantu. Na uza kandoza kopa zono, ye. Alibali ya nubazi imba bintu vya abuwe. Ah! Wakula bishu wano banana. Eh, sabo, mzimuchi. Chachi ye. Masafu. Wanjita? Masafu, sewa. Wali ya masafu ya wangita? Masafu. Eh? Tuuka yola. Baka wabia wabia kule ni mbina kukulia. Tuuka yola be. Oko mkuto, wanda wakute kanzi wati mkuto. Tuuka yo. Okay. Masafu. Bwana nzee wana kulawa, bwana msijasi mbwana nzee wana kulawa. Uge mbwana msiramu. Sili msiramu. Saa kukuli imba. Nii mbwana njaka ya nani kateo. Nyingine? Awasabu ina mitime mirungi. Ina mitime mirungi. Machanda nenda. I can't accept that. I'm going to go to the house. Kale.